time for us to get into our morning conversation today. Jana, you know, we were talking a lot about men who are like the former rally champion, Patrick Njiru. A lot of guys were calling in and saying, you know what, Mike, these women are the ones who drink too much. And I remember seeing memes after the rally. There was this particular one. I don't know if you remember it. Eh? Ya msichana fulani alikuwa amevaa dress ya red. Amelewa mpaka amelala hapo kwa nyasi. I don't know if you've seen that one. Naivasha. Yeah, Naivasha. Na mwingine amebebwa na wheelbar. Mwingine amebebwa na wheelbar. We. And I'm sitting here wondering, Mwalimu. Mm. Do you think ladies outdrink men nowadays? Yes. Hmm? Yes, they were overempowered. Unajua kuna wakati kulikuwa ati overempowered. Kuna wakati ilikuwa take your girl child to school hiyo. Yeah. Wakapelekwa shule, wakasoma. Yeah. Wakapata kazi. Yeah. Bas. Pesa ikaingia. Those images from Naivasha was just shocking. Mm. Unalewa mpaka unabebwa na wheelbar. Mm. Sahi ni pesa inaongea. Hey, trust me, it is quite shocking. I wanted to find out this morning, do you believe ladies outdrink men nowadays? Because kitambo, wanaume ndio tulikuwa tunarokotwa kwa mitaro. Zamani, kwanza hata hizi rege unasikia za Olimbao na Brilliant. Yes. Zamani hata ulikuwa msichana ni mmoja amekuja na bongi. Inaitwa bogi. Mbogi. Yeah. Ati bongi. You come like 10 of you, there's one beautiful girl. Yes. Muna dance around the soda moja. Eh. Imedungwa hapa. Yeah. Msichana ni mmoja wanaume ndio wengi. Eh. Nowadays. Yes. Right? Ladies, do you drink men nowadays? Nani pesa? Is the money that's a... Yeah, they got empowered. Wakapata. Ni pesa yao, by the way. Hata si pesa yetu. No. Hiyo ni pesa yao. Naiko shida. I'd love to find out, do you believe ladies are out drinking men nowadays? Talk to me. 0711-046-105. That's my number. Here's the thing, eh? If you've seen the memes and the videos circulating around social media, you just see how ladies had gone ham at the WRC in Naivasha. Hmm? It was just insane. There are memes I've seen, especially this one particular one that keeps popping up in my group chats, of two ladies. One was in red. Another one was, I don't know, wearing what outfit, but wame kufia kwa nyasi. Juu ya ulevi. Hmm? Ladies, do you all drink men nowadays? I'd really like to find out. I'm being told about two very notorious places. Mwalimu. Yes. Ati Roysambu na Ruaka. Hey, ukisikia mshana ametoka Roysambu ama Ruaka, unaogopa. Ni bad news. Wajua zamani watu walikuwa nanunuliwa ka drink alikuwa Kingfisher. Yeah. Not Kingfisher. Yes. Hata sijui siku hizi iko wapi. Yeah. Kingfisher moja tu ilikuwa ya kumaliza. Yeah. Sai anapiga gin. Gin mzima. Peke yake. By themselves. And that's why you see, if you are a serious manufacturer wa hizi pombe, you have to target the ladies. Guy. Because now and your customer number one. Guy. They have their own banks. Tell me one bank in Amua Iseme, they have a bank for men only. Like Kenya Women Finance Trust. Give me one. Dada zile za standard. Tell me one bank focusing on men. Watafunga. Tutakopa. Nyinyi ni wakukopa. Tutakopa. But do ladies outdrink men? I'd love to find out. 0711-046-105 is my number. Talk to me, eh? Nakwambia unafaa hiyo story ya Sunday ni unashinda ukisema hadi Sunday uliona maajabu. Yeah. Ask me about Naivasha because I was there. What did you see? My friend, mimi niliona wasichana ni walevi kutuliko. Zamani ulikuwa unakuta wanaume ndio tunalala kwa barabara. Yeah. On Sunday, mimi ni drive gari tatu. Mm-hmm. Nilikuwa na drive from here to there. Naende hiyo ingine. They are my friends. Tumetoka nao Ruaka, tumeenda bae, tumeenda shughuli zetu 1, 2, 3 kutembea na Naivasha kujionea rari. Hey. Oh, my friend. Unakuta mchana ile pombe anakuja uwezi nunua. Utafirisika. Oh, kwa hivyo ulikuwa na Naivasha? Hawa mama unasikia wa haria. Yeah. Na kusubaru tuingine hatuna wa boots. Yeah. Yeah. Kama, ni kama kamekata wanapanga. Yeah.
my friend, ile pombe iko kwa hiyo butu wachana nayo. Mi by the way, Mike, ile pombe nanunuwaga mi nanuwa prizi na moja, mbili, tatu, pesa inaisha. Unakuta demo wako na John Walker tano kwa boots. Guy, na alewi. Atikulewa mayo ni sosa ndia naanza. We, kwa hivyo ulikuwa Naivasha? Mimi nilikuwa Naivasha, mimi ni mambo nilijionea na macho. I really cry in my heart. Na kwa mimi niendesha gari tatu yangu. Na ya mabeke zangu wawili. Kwa hivyo hata hukuona safarali? Sasa niliona sangapi na wote ni walevi wamelala ndani ya gari. Gari mpaka unainamisha kwanza pombe itabika itoke nje ya gari, wametabika wamejaa huko ndani. Wa? We. Huo demu mnasema alikuwa na nguo ya red. Yeah. Unaona kademu kalikuwa kamelala chini ya miti kakuwa kalevi kabisa kana chini ya kakit red. Yeah. Anaitwa Chiro nika hapa Joyrand. Gai. Huyo pia ni waruaka. Ni waruaka kwani ni wawapi? Come and show you. Nitakuonyesha ndio huyu. Haya. Wewe ndiye huyu, nikwambie si ati ni story, ndiye huyu. Haya. Sawa sawa. Good day. Kenya imeisha. Anakumbuka mlisomesha watoto wa kijana mkasahau kijana. Sasa sisi sasa hivi tunatumia konyagi. Sasa ile umekunywa soft drink ni konyagi. Sawa sawa my brother, you have a good day, eh? Mtu wa yupenda salimia wakanae, mwambia tokelezo sababu hata nilimuona huko tulikuwa naye huko, mwambia tokelezo. Wakanae ulimuona eh? Alikuwa huko acha kujificha. Waje nimtafute. Sawa. Haya. Hmm? Ati ni huyo ni waruaka. Hmm. Oh my word. Ladies, why do you drink so much? By the way, siku ubaya nauliza tu roho safi. Hmm? Me, I know why men drink. Why do men drink? Men, they drink because wakuna pressure. Hey, madem wanakunywa kwa nini? Wakuna pesa. Yeah. Keep calling 0711-046-105. That's my number. Our morning conversation. I'm just absolutely shocked this morning. Flambagasted. And what? How does a lady drink a whole muzinga by themselves? I'm just concerned because what I saw in Naivasha was just shocking. What I'm telling you, ladies were just gonga in that bottle proper. And you know, we're not judging you, of course. We're not saying you shouldn't drink, but are you out drinking men nowadays? Is that the case? Do ladies out drink men? 0711-046-105, that's my number. Talk to me, eh? Hey, good morning. Good morning. Hi, I'm one of the ladies from Roaka. Yes. And I wanted to tell you that thing is real, but then again, I think it's all about the peer pressure. I did used to drink. Yes. But then nowadays, then I got introduced to cigarettes, you know, and I can literally take down one mzinga. You can finish a whole mzinga of gin? Yes. How? You just find yourself drinking throughout the day, but again, you're with friends. You're doing the same thing, all of you, like 5 or 6 chicks. And you can still make it to work? Well, now that's how it affects you, because the following day you're so hungover, so you can't get to work, so you decide to buy a kakuota and you to a lock. Wait. Yes, and then the funny thing is that my husband doesn't drink or smoke. He's a strong man. So now I'm just drinking and he just tells you, you know what, just drink up. I'll be fine. Aye. Sawa. Okay. You have a very good husband. Hey. Ati anagonga mzinga peke yake, unaamka asubuhi kwa sababu unaenda job, unagonga nkakota ndio utoe lock. Bas. Ladies, oh my word. Na ni jini, ile jini nafanyaga mtu lose memory. Wewe unajua? Yeah, unapewa, ukifika nusu unafaa kupewa karatasi uandike apology. Because ile makosa unataka kufanya, uta-apologize kesho yake. Zile vitu utafanya. Jesus is yeye not. Yeye anakunywa chupa nzima, anamaliza. Na chesa ni kupumua. A mix. Ati chesa ni kupumua. Anaendelea. Anaendelea. Na we hapa unakufa na balozi. One more balozi. Ladies, why are you drinking like that? That's insane. Keep calling. 5-4 saying, ladies have surpassed men in drinking.
And there's no doubt about it. I once saw a lady using one drink to dilute her whiskey. Seriously. There's also here a paper said, I would like to know how the husband of that lady who called handles her. And if you missed out on that call, this is what this lady admitted to. Introduced to cigarettes, you know, and I can literally take down one mzinga. You can finish a whole mzinga of gin? Yes. How? You just find yourself drinking throughout the day, but you're with friends. You're doing the same thing, all of you, like five or six chicks. And you can still make it to work? Well, no, that's how it affects you, because the following day you're so hungover, so you can't get to work, so you decide to buy a kakuot and you to a lock. Wait. Hey, hey, hey. Where? Where? Hey, boss. Mimi, I cannot even finish Amzinga by myself. But anyway, 0711, zero my number. Why are ladies drinking like this? Mike Mondo. Yes. How are you, sir? I'm very well. Mimi, mnaongea mambo ya chalewa. Hey. Hii Kenya imeisha, my friend. Hmm? There is a club I patronage every day. Yes. There are two ladies who come there almost twice in a week. Mm. Saturday, wanawekelea kila mdemu mzinga peke yake. Peke yake? Peke yake. There are two ladies. Kila mmoja ako na mzinga yake. I'm still waiting to see the day those ladies will be drunk. Na halewi? Halewi. Wakianzia saa nane mpaka saa moja wakati club zinafungwa. Ai. Makosa. Hii Kenya, my friend, ladies are gone. So, thank you. Yeah, karibu, good day. Hey, someone sitting down and finishing a whole bottle by themselves. Ladies, why are you drinking like this? I want you to have the final word. Go ahead and give me a call, 0711-046-105. I cannot believe. Unaka unamaliza mzinga peke yako. Mwalimu. Hey, you mean to tell me ladies can sit down and finish a mzinga by themselves? Imagine. Eh? A legend. What? Okay. Wewe unaweza hata hiyo mzinga? Haiwezi. Mimi, I cannot do it. I'm wondering, how are you finishing a whole mzinga by yourself as a Kenyan? Ay, Kenyan lady. Wakona shock absorbers. Ati shock absorber? Yes. How is that even possible? Nani pesa yao? So you see, they're drinking because they have money. A lot of it. Their own banks. Yes. Sisi tunakunywa juu ya pressure. Eh. Yeah. Hi. 0711-046-105. I really want to talk to another lady. Talk to me, eh? Well. I'm listening to the morning topic. Yes. Sasa wacha hivi unasema. Eh. Mimi sasa niko job. Eh. Na nishaichomoa. Wait. You are in the office right now na umechomoa mzinga yako? Kabisa. Reason being. How? Bona uwaulizi wao? What? Mimi ni BDO. I do drink daily. You drink every day? Kama jana nimekunywa Guinness kadhaa. Ehe. Then kakunywa mzinga yako nyangi. Asubuhi nikasikia siwezi fika kazini. Na by it I was in work. I was at work, I mean. And you are unagonga as we speak? Nisha kunywa tayari. Lazima ni bebe ya kutoa lock. One. Oh my but, Jesus. Yeah. That's right. Kama meno matikishivo. Let us be. So you're drinking because of men? You're drinking because of why? And I'm much very fine. Why? Okay, but why must you drink every day? Not. You inakonga ni kama starehe. As in, tuseme, ushafanya everything. Yeah. Una make sure msika menda shule, umeamuka, ametoka shule, so, umefika sapa, so, you have to. Evi nyami watu ingine wanafu. Evi nyami watu ingine wanafu. Evi nyami watu. Haya. Ha? Hai, dhuru, tugange ya jayo. So, alaza, watsema, mii nisha atawa na nisha ingia kazi. If he wants it fun and wacky of his water, get it here. Of course, I'm going to have one. Classic 105.